kuna majamaa ambao hawajawahi kufika huku mtaani, wanaketi kwa maofisi makubwa makubwa, wanakishi katika mahoteli kubwa kubwa, ati wanasema watatupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nawauliza hii Kanairo, mutakubali tupangwe na watu kwa mahoteli na maofisi? Mutakubali tupangwe? Tunawaambiaje? Ati Kanairo mnasemaje? Ati Kanairo mnasemaje? Ati hapa Angara mnasemaje? Mnawaambia tupangwe sio? Niwaulize, wale wako kwa maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Hebu nione wale wanasema sisi ndio kusema. Mimi nawaambia hivi, hapa kwenu tuko na shida ya soko. Hii soko inabomolewa kila wakati. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, ile shamba ekari moja iko hapa tutanunua kama serikali, na tutajenga soko mpya ya ghorofa tano ya wananchi wa hapa wapate mahali ya kuuza mali yao, waendeshe biashara yao, wajisimamie na familia zao. Nini mnanielewa? Nini mnanielewa? Na hapa chini, sawa sawa, hapa chini kuna watu wanasema ati wanataka kuhamisha wale mamekanik wanafanya biashara hapa chini. Mimi nataka niwaambie, hawa mamekanik hawaendi kule Ruaraka, watabaki hapa, tutawajengea mahali ya kuendesha biashara yao. Nini mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Tumesema Nairobi ni ya Wakenya wote. Nairobi hata na mahasla wako na shares katika mji wa Nairobi, na ni lazima waheshimike na biashara yao iheshimike na mali yao isimamiwe vizuri, na sheria ilinde haki ya kila mtu. Tunaelewana? Hapa Forest Road, tafadhali wewe, watu wa tarumbeta, watu wa tarumbeta, wacheni tarumbeta kwanza. Wewe we, wachana na tarumbeta, sawa sawa. Sasa nyinyi watu wa tarumbeta, Biblia inasema tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe tarumbeta, wachana na mambo ya tarumbeta kwanza, bado tuko area. Tunamna hiyo ama mnasemaje? Mimi nawaambia hivi, hapa Forest Road, tunaelewana? Walifu walifanya tendo ya kialifu hapa Forest Road, lakini watu wa bodaboda, watu ambao wako na heshima, wafanyibiashara wa bodaboda wakaangaishwa kwa sababu ya mambo ya wahalifu. Tunataka tuwaambie, bodaboda ni biashara, bodaboda sio wahalifu. Na mimi nataka mjue ya kwamba hawa watu wa bodaboda hatutakubali waondolewe ama waangaishwe. Tutahakikisha kuna mpango ya wao kupata pesa ya serikali waendeleshe biashara yao. Tunaelewana jameni? Wahalifu wakabiliane na sheria.
tusifanye biashara halali ikawa eti ni biashara ya wahalifu. Wale walifanya kitendo ya kinyama kwa wamama hapa Forest Road ni sawa sawa na wale waliiba pesa ya Kemsa. Kama yule ambaye anatafutwa hapa, pia wale waliiba pesa ya Kemsa watafutwe na wafungwe. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi, kwani ni watu wa bodaboda waliiba pesa ya Kemsa? Ni watu wa bodaboda waliiba pesa ya Kemsa? Ah, watu waache kutuhadaa bwana. Wawachane na wafanyabiashara, wafanyabiashara.